don't give Jesus Christ a room in our lives, ask and break the rule. Knowledge is very, very important. No wonder the Bible says that my people are destroyed for lack of knowledge. Kuna knowledge tukikosa, ata tuombe namna gani, at the end of the day, tutabaki kuwa in captivity. Leo tuweze kuangalia ni mambo gani ambayo huwa yanaweza kumkuta mwaminio wakati yamekosa amekosa kutii. When there is disobedience in the church, ni mambo gani ambayo huwa inakuba lile kanisa? When there is unfaithfulness in the church, ni mambo gani ambayo huwa yanavutiwa katika lile kanisa? Na mkumbuke ya kwamba tulisema ya kwamba wakati mwingine Mungu hutuhesabia sisi wenyewe kibinafsi. Anakosa kutuwekea kama vile ambavyo tumekutana mahali hapa. Anaangalia moja kwa moja, moja kwa moja. Na wakati tunaangalia juu ya disobedience, nitasoma kwenye kile kitabu cha Jonah. Jonah chapter 1 and verses 1. Biblia inasema ya kwamba, verses 1. Now the word of the Lord came to Jonah, the son of Amittai, saying, arise, go to Nineveh, that great city, and call out against it. For their evil has come before me. But Jonah rose to flee to Tarshish from the presence of the Lord. He went down to Joppa and found a ship going to Tarshish. So he paid the fare and went on board to go with them to Tarshish, away from the presence of the Lord. Bwana pewe sifa. Biblia inasema ya kwamba Mungu alikuwa na assignment moja ambayo amepatia Jonah aende mpaka Nineveh. Nineveh huwa inaitwa a great city. Ni mji ambao ulikuwa ni mkuu zaidi. Hasa mji ambao ulifanyika biashara za kila aina. Lakini Bwana akasema ya kwamba kwa nabii wake, enda mpaka Nineveh. Enda ukawaambie ya kwamba within 40 days nitakuja kuamaliza. But the Bible says Jonah alishukua the opposite direction. He disobeyed the voice of God. Akashukua nini? Merikebu ya kuenda Tarshish. Alitelemuka Joppa, akakuta merikebu iko mahali pale. And the Bible says that he paid fare. Akalipa pesa mahali pale. And the Bible says merikebu ikaanza safari. Wakati walipokuwa wanaenda, Biblia inasema ya kwamba kukawa na msukasuko wa bahari. Kukawa na shida nyingi sana katika ile safari. Mpaka wale ambao walikuwa mahali pale wakaamua ya kwamba, maana merikebu mpaka sasa inaigiza maji itazama, wakaamua waangushe vitu mahali pale. Walikuwa wanaenda biashara. Biashara kubwa ilikuwa inafanywa mahali pale, ni mining industry. Ndio ilikuwa inafanywa Nineveh. Walikuwa wamebeba vitu za kuenda kubadilishana na articles of gold and silver. Ndio ilikuwa inafanyika kubwa sana. Na kwa hivyo wakachukua mizigo yao yote wakaiweka mahali pale. And there comes our first point. When there is disobedience in our lives, we must suffer loss. Lazima tuigiwe na jambo la hasara. Ukikuta katika maisha yako, instead of moving from one blessing to another, you know, from one strength to another, kuna loss. Unakuta umepoteza hii umepoteza mali ya pesa nyingi, umepoteza mambo mengine kadhaa. Uwe unajua ya kwamba ni vyema kuangalia katika maeneo yako yote ya Ukristo. In which area have I disobeyed God? Because the Bible says, kwa sababu ya mtu mmoja, watu wote wale ambao walikuwa katika ile merikebu, walipoteza vitu zao. Na Biblia inasema verses 5, Biblia inasema, then the mariners were afraid, and each cried out to his God, and they hauled the cargo that was in the ship into the sea to lighten it for them. Waliweza kuchukua mizigo yao ya biashara wakaiweka kwa bahari. Wanasema ya kwamba laiti hii merikebu inaweza ikawa nyepesi isije ikazame. And they suffered great loss. Why? Because one person katika ile merikebu, he disobeyed the voice of God. Most of the times tuna attract that spirit of loss when we disobey God. Even in our families, mtu mmoja in our family anaweza akakosa kuobei Mungu.
na anaweza akaleta maafa nyingi sana na hasara nyingi katika ile familia. Watu wanajaribu kuangalia hapa na pale. Ni nani ambaye anafanya tupitie kwa hili jambo? Kube kuna mmoja ambaye amefanya kutotii Mungu. Amekataa kumtii Mungu. Kanisa kama hili linaweza likasafa loss. Tunaweza tukapitia kwenye mambo mazito sana. When people choose to disobey God. Unaona ya kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akamtii Bwana. May God help us in Jesus' name. Praise the name of the Lord. Wakati Bwana alinipatia huu ujumbe aliniambia amejitayarisha kubariki watu wake. Amejitayarisha kuliinua kanisa. But akaniambia hili jambo ndio nilisema lilikuwa nzito sana ya kwamba almost 80% of believers they are walking in unfaithfulness and disobedience. The church is lacking in obedience. The church is lacking in faithfulness. Wana nauliza, nitakuja kuwabariki namna gani? Hawatii sauti yangu. And even they are not willing to obey. Si ya kwamba tu wako mahali pale kutoti, but even their hearts are not willing to obey. Mio yao haijajitayarisha kuweza kutii. Kwa hivyo wakati mmoja na mwingine tunasikia kwamba hapa kuna hasara, mtu fulani ameenda hasara kubwa sana, mwingine uwe unajua ya kwamba mahali pale kuna uwezekano kuwe na that spirit of disobedience. Let's go to the book of Genesis chapter 3. Maybe the subheading ambayo imewekwa mahali pale, it is the fall of man. Mwanguko wa mwanadamu. Mwanadamu alianguka lini? Sisi tulianza kupata shida lini? Wakati Adam and Eve disobeyed God. Mungu ameweka tunda, ameweka mti mahali pale katikati ya bustani la Eden. Na amewaambia huu mti msikule matunda yake. Lakini miti ingine yote na matunda mengine yote katika hii bustani, munaweza muka enjoy their fruits. Mkule matunda yake, mufurahie. Lakini hii moja musiguze. But the Bible says, when they disobeyed God, na wakachuna lile tunda, wakidanganywa na shetani kupitia kwa nyoka. Biblia inasema ya kwamba nini ambayo ilifanyika mahali pale. Biblia inasema jambo la kwanza, yule ambaye alilaaniwa ilikuwa ni nyoka. Verses 14. Inasema the Lord said to the serpent, because you have done this, cursed are you above all livestock. Kwa hivyo katikati ya wanyama wote, domestic animals na wale ambao ni wild animals, katikati ya hao wote, yule ambaye amelaaniwa zaidi, laana yake iko juu, ni the serpent. Cursed are you above all livestock and above all beasts of the field. On your belly you shall go and dust you shall eat all the days of your life. I will put an enmity between you and woman, and the woman, and between your offspring and her offspring. He shall bruise your head and you shall bruise his heel. Verse 16, to the woman he said, I will surely multiply pain in childbearing. In pain you shall bring forth children. Your desire shall be for your husband, and he shall rule over you. And there comes our second point. Anytime we disobey God, pain is attracted katika maisha yetu. Pain. Ushungu. When they disobeyed God, Mungu wakati alishuka, alinena na nyoka, kutoka mahali pale, alienda kwa Eve, na akamwambia ya kwamba, yule madam, akamwambia, from today henceforth, since you have disobeyed what I commanded you, I will surely multiply your pain in childbearing. Wanawake huwa munapitia kwenye shida nzito sana kupata mtoto na pain, simply because one person disobeyed God. When we disobey God, pain is attracted. And we can cause a lot of pain to our families. Hata maofisini kule ambao tumeajiriwa. Hata kwenye mabiashara kule tunafanya. Hata hapa kanisani. Tunaweza tuka attract that spirit of pain. Why? When people disobey God. Amen. Akaambiwa ya kwamba nitaongeza ushungu wako wa kupata mtoto. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo, tuapitia kwenye mambo mazito. Kwa sababu ya nini?
Kwa sababu ya disobedience. Biblia inasema verse 17. And to Adam he said, because you have listened to the voice of your wife and have eaten of the tree of which I commanded you, and which I commanded you, you shall not eat of it. Cursed is the ground because of you. And in pain you shall eat of it all the days of your life. Oh my God. Biblia zingine zinasema ya kwamba you'll have a painful toil. Yani shoshote mwanaume utapata, it will be through pain. Na akaambiwa ni nini? Kwa jasho na kwa ushungu utakula. Version ya The Message. Bible ambayo inaitwa The Message. Version ile inasema ya kwamba, nao ushungu wako utakuwa equal kwa ule ushungu ambao ni wa mke wako. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye anaweza akasimama aseme ya kwamba, afadhali nigezaliwa nikiwa mwanaume. Hii ushungu wa kupata mtoto ni mkali sana. Imeandikwa ushungu utakuwa sawa sawa. So that nobody is favored. Ya kwamba wewe ni ground imelaniwa, lakini ushungu wako, shoshote utapata katika dunia hii, itakuwa ni through pain. May God help us. If you read in the book of Romans, chapter 5 and verses 19, inasema ya kwamba through one man, disobedience iliingia katika dunia. Na ushungu tukawapata. Lakini inaendelea kusema ya kwamba, through the obedience of one man, sisi tumepokea msamaha. There is a remedy. There is a way out. Praise the name of the Lord. It is not a must tuishi katika pain. Kwa sababu there is a way out. Adam wa kwanza. Biblia inasema ya kwamba, first Adam disobeyed God. But second Adam, that is Jesus Christ, obeyed God. Alikubali ushungu wa msalaba. Ili sisi tuondolewe ushungu wote. Aibu ya msalaba. Ili sisi wenyewe tuondolewe nini? Tuondolewe ile aibu. When people disobey God, they attract pain in their lives. Oh my God. Bwana pewe sifa. Point number one, loss. Number two is pain. Chapter 15 and verses 2, the Bible says, thus says the Lord of hosts, I have noted that Amaleki did to Israel in opposing them on the way when they came out of Egypt. Now go and strike Amaleki and devote to destruction all that they have. Do not spare them, but kill both men and women, child and infant, ox and sheep, camel and donkey. So Saul summoned the people and numbered them in Telaim, 200,000 men on foot and 10,000 men of Judah. Saul, tunamjua, he was a king in Israel, and he ruled Israel for 40 years. Na Biblia inasema, one day Mungu alimtokea kupitia kwa Nabii Samueli akamwambia kwamba, mimi nilinote wakati wana wa Israeli niliwatoa nchi ya utumwa, wa Amaleki kuna jambo waliwatenda ambalo halikuwa nzuri. Waliwanyanyasa, wakaua wale walikuwa ni goigoi, na waliwaoposi kwa njia kubwa sana. Na kwa hivyo, Mungu akasema ya kwamba na Sauli, kupitia kwa Nabii Samueli, enda ukaweze kuharibu Amaleki wote. Kwanza vile nasema, zingine zinasema, go and wipe out, or wipe away, enda ukamaliza wa Amaleki wote. Mkubwa kwa mdogo, watoto kwa wazee, mwanaume kwa mwanamke, ng'ombe kwa kondoo, camels and donkeys, utajiri wao wote, endeni muuharibu. Enda uharibu. And the guy prepared himself. Lakini wakati alitelemuka mahali pale kuenda kumaliza Amaleki, he chose not to obey the voice of God. And verses 9, in assembly of Saul and people spared Agagi, the best of the sheep and the oxen, and all the fattened calves and the lambs. And all that was good, will not utterly destroy them. All that was despised and worthless, they devoted to destruction. Now you see, this guy decided to disobey God. Ameambiwa yeye aharibu kila kitu, lakini Biblia inasema wakati alienda, aliangalia mfalme Agagi, akasema huyu msimuue. Huyu anakaa vizuri. Huyu tutasaidiana na yeye. And the Bible says, akaangalia ng'ombe ambazo zilikuwa ni nzuri. Biblia yangu inasema ya kwamba, and all that was good and pleasant, alikataa kuua. Ng'ombe ambazo zilikuwa ni nono, kondoo zilikuwa nzuri, mahali pale alikataa kuua. Na Biblia inasema ya kwamba,
akaweza kuzibeba. He spared some of the best. Lakini Biblia inasema ya kwamba zile zote ambazo zilikuwa despised and worthless. Zile ngombe zilikuwa goigoi. Wale watu hawakuwa na sura nzuri. Wote aliwaua. He disobeyed God. And when he disobeyed God, Bwana anasema namna gani? Verses 10. The word of the Lord came to Samuel. I regret that I have made Saul king, for he has turned back from following me and has not performed my commandments. Oh my God. Oh my God. Biblia zingine zinasema ya kwamba I'm grieved. Hii inasema ya kwamba I regret. Huh? Na ukisoma subheading inasema ya kwamba Saul rejected. So hapo tunapata point ingine ya tatu. When people disobey God, roho ile ingine ambayo huwa inavutiwa the Yahweh, it is the spirit of rejection. When you hear people are being rejected here and there, they have no God's favor. God is not favoring them. When you, every time ukisikia mmoja anasema nikapigwa hapa nikaondoka, nikaenda hapa pengine nikapigwa nikaondoka, nikaenda pale nikasukumwa, uwe unajua ya kwamba aketi chini ajiangalie. Because the spirit of rejection, it comes in as a result of disobedience. Na Biblia inasema ya kwamba akasema, I regret, I'm grieved. Why I choose this man? Why I chose this man? And the Bible says in verses 19, and Samuel said, though you are little in your own eyes, are you not the hand of the tribes of Israel? The Lord anointed you king over Israel. And the Lord sent you on a mission and said, go devote destruction. Go devote to destruction the sinners, the Amalekites, and fight against them until they are consumed. Why did you not obey the voice of the Lord? And this is the question. Anaambiwa ya kwamba ulikuwa mdogo sana siku moja. You are the least in your tribe. Ulikuwa mtu ambaye hafai, sura yake haifai hata kidogo. Lakini Mungu alikuamua. Aliamua umwagiwe mafuta ili uwe mkubwa uongoze Israeli. Naulizwa ya kwamba na Mungu akakupatia an assignment uende umalize Wamaleki wote. How comes you chose to disobey God? Ni swali yanaulizwa. Kwa nini wewe mwenyewe uliamua na ukajishagulia kutomtii Mungu? Na ukijua mahali alikutoa, ulikuwa mtu ambaye hakuwa na sura, hakuwa na umbo, ulikuwa mtu mdogo sana. Lakini Mungu akakumwagia mafuta akakufanya mkubwa. How comes now you have chosen to disobey God? Oh my God. Biblia inasema ya kwamba akaambiwa ya kwamba that is the end ya ufalme wako. Many people, they suffer rejection. Wengine wanapitia kwenye mambo mazito sana. Why? Because it's not in their heart to obey. I have seen many people up there wakiwa wakikuja kwa Bwana wanalia sana, wamekazana sana. Mungu anawapatia neema na kibali na pak. Unamuona ndiye yuko kule juu. Lakini once up there, ana disobey Mungu. Mungu anasema ya kwamba, and that is why Saul was brought down. Na wakati when he was rejected, alienda mpaka kutafuta diviners. You think why so many people in our nation today, they are outside there looking for diviners to tell them fortune things and what will happen about their tomorrow. When you disobey God, the simple steps, simple steps, you just go back and tell God, sorry, I'm here, Lord, and I have decided to obey you. Forgive me. Amen. 1 Kings chapter 13 and verses 11. The subheading, yangu inasoma ya kwamba, the prophet's disobedience. The prophet's disobedience. Wakati huu ulikuwa ni wakati wa utawala wa Jeroboam. Jeroboam ameongoza wana wa Israeli kuabudu miungu ya kigeni na wametengeneza madhabahu mahali ambapo walikuwa naenda kuabudu. Na pale palikuwa ni Bethel. Lakini Mungu akaonelea ya kwamba hata inua manabii wa Bethel, atainua nabii from Judah. Akuje akemee yale madhabahu. Na yule nabii ambaye alipewa mahali pale aliambiwa these words. These are the words. This was an assignment. Akaambiwa enda mahali pale ukemee madhabahu. Na akaambiwa this will be the sign. Hayo madhabahu yatakatika mara mbili. Ukiyakemea hayo madhabahu ambayo inaabudiwa miungu ya kigeni itavujika mara mbili. Na akaambiwa ya kwamba usikule kitu wala usikunywe kitu wala usirudie kwa ile njia ambayo utakayoipitia.
Lakini Biblia inasema ya kwamba wakati huyu nabii alielezwa hayo maneno, alienda akakuta yale madhabahu na akakuta Jeroboamu amesimama pale. Na hata hakushughulika na Jeroboamu, alisema ya kwamba, "O altar, altar, the word of the Lord is against you." Na akairebuke that altar, alafu ikapasuka marabii. Na Jeroboamu akasema ya kwamba, "Seize him, mshikeni mahali hapa." Akamnyoshia mkono. Mkono wa Jeroboamu ukaganda. Jeroboamu akapiga magoti akaomba, "Tafadhali intercede with me ya kwamba Mungu ataniponya ule mkono." Akaombewa mkono ukapona. And the Bible says, Jeroboamu akamwambia kwamba, "Come to my palace, kuja kwa ikulu, come sit down with me, eat and drink, and I'll give you all the gifts ambao utahitaji." Akaambia Jeroboamu akamwambia, "Even if you give me half of your kingdom, I will not come because I have been commanded by the word of the Lord not to eat, not to drink anything in this place Bethel. Na hata nisirudie ile jia ambao nimekujia." Na alikuwa amekuja miguu tupu, alikuwa ametembea, hakuwa na farasi ama punda. Lakini pale katika ile eneo ya Bethel kulikuwa na watu ambao walikuwa ni watoto wa nabii mmoja katika nini? Katika Bethel. Ndio walikibia nyumbani wakaambia baba yao, wakamwambia, "Kuna mtu wa Mungu na kuna jambo ambalo limefanyika. Madhabahu imevujika." Akawauliza, "Ako wapi? Nionyesheni kwa njia amepitia." Nabii yule ambaye alikuwa ni mzee akawekewa punda, akakibia akamfikia. Akakuta yule nabii mzee, yule nabii kijana ambaye alikuwa ametumwa na neno la Bwana, ameketi chini ya mti ambao unaitwa oak tree. Ameketi mahali pale. Akamwambia, "Kuja ukule pamoja nami na ukunywe." Akasema ya kwamba, "Sitafanya hivyo because by doing so I'll be disobeying God." Akaambiwa, "Malaika amesimama mbele zangu. Ameniambia ya kwamba wewe ni prophet na mimi ni prophet. Come. Nikushinjie." Nabii yule alikuwa ameambiwa na Mungu asikule kitu, akaamuka akamfuata. Wakaenda kwa nyumba yake. As they were eating and drinking mahali pale, this was the word of the Lord. Biblia inasema verses 20 inasema, "And as they sat at the table, the word of the Lord came to the prophet who had brought him back, and cried out to the man of God who came from Judah. This thus says the Lord, because you have disobeyed the word of the Lord and have not kept the command that you are that the Lord your God commanded you, but you have come back and have eaten bread and drunk water in this place of which he said to you, 'Eat not bread or drink water.' Your body shall not come to the tomb of your fathers." Na akaambiwa, "Maana you have disobeyed God, mwili wako hautazikwa katika nini? Katika nini? Katika makaburi za baba yako kule Juda." Inishota naambiwa, hautaondoka mipaka ya Betheli. You will die here. And there comes the fourth point. When we disobey God, mwisho wake ni kitu gani tunapata? Death. Naitwa death. When we disobey God, kifo lazima kiingie mahali pale. Kwa hivyo kuna vifo ambao tunalilia watu, lakini zimekuja as a result of disobedience. When you walk in the path of disobedience, these things, loss, pain, rejection, death has come. Father, in the name of Jesus, help us this day. Familia nyingi Bwana, they are experiencing pain, they are experiencing rejection. Many are families are experiencing death, many are families are experiencing loss for their disobedience and unfaithfulness. But Lord Almighty, Jehovah God, thou art a merciful God, have mercy upon our families, have mercy upon our families, have mercy upon our families, have mercy upon our families. Rikarama mama si Natumai ya kwamba umeweza kubarikiwa kwa ule ujumbe. Hapo beleni, kama unaweza ukakumbuka, niliweza kukufundisha benefits of obedience. Lakini pia siku ya leo ninaamini ya kwamba umebarikiwa na ule ujumbe, kuangalia mambo ambayo huwa yanakumbana na maisha yetu wakati tunakataa kumtii Bwana. Niombi langu ya kwamba utaingia katika njia na njia ya kumtii Bwana.
Labda wewe unaniangalia siku ya leo, umesikiza haya mahubiri. Labda kuna mawili matatu ambayo umepitia. Maybe you have gone through pain. Maybe kuna hapa na pale umepata hasara kwa sababu ya disobedience. Ninaomba kuanzia siku ya leo, omba hili ombi ya kwamba Mungu nipatie moyo wa kukutii. Nitakutii, ninaondoka katika barabara ambayo mwisho wake ni kifo. Na Bwana ataweza kukubariki. May God bless you so much. May God bless you. Nataka niombee watu wale wote ambao unasema ya kwamba umefika mwisho wako, unatamani Mungu aanzie pamoja nawe. Wengine labda ni wagonjwa, na hata labda yale magonjwa ambayo yamekupata is a result of disobedience. Labda Mungu alikuambia uachane na ukahamba, uachane na mambo ambayo haistahili. Lakini mwisho wake ukajiingiza katika magonjwa yako na ushugu zaidi kwa sababu ya kutomtii Bwana. Lakini usiku wa leo nataka nikuombee ya kwamba Mungu ataweza kukustiri na ataweza hata kukusamehe na ataweza kukusimamia. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninaombea mtazamaji usiku huu wa leo. Wengine Mungu wa Israeli Bwana wamefika mwisho wao. Wengine Mungu wa Israeli Bwana wamepatwa na hasara hapa na pale. Wengine wako katika ushungu mkubwa. Ninaomba Yakoba Bwana ukaweze kuingilia kati Mungu wa Israeli Bwana. Wengine wapatie jia mpya. Wengine Mungu wa Israeli Bwana ukawaponye katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Mungu wa Israeli Bwana kuanzia siku ya leo, yule yeyote ambaye amenitazama na naamini hili neno, ukampatie moyo wa kutaka hata kutii neno lako na sauti yako. Jina lako litukuzwe, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. May God bless you. God bless you so much. Mara tena kwa majina yangu ni Mchungaji Michael Wanderi kutoka kanisa la Christian Foundation Fellowship hapa mjini Kiambu.